Jina langu naitwa Makolo Godfrey Shija, ni afisa afya mazingira ambaye nakaimu kitengo cha usafi na udhibiti taka halmashauri ya manispaa ya Singida. Mikakati yenu kama halmashauri katika kuhakikisha mji unabakia kuwa msafi ni ipi? Kama halmashauri ya manispaa ya Singida tumejipanga kuhakikisha kwamba mazingira ya mji wetu yanabaki katika hali ya usafi. Kwanza tunashirikiana na wadau katika kusafisha mji wetu. Tuna mzabuni ambaye ni Mazingira International Group ambaye anatusaidia katika kata 6 kati ya kata 9 ambazo zinafanyiwa usafi katika mji wetu wa manispaa ya Singida. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kushiriki masuala mazima ya usafi, kwa ajili ya kuchangia tozo zinazotokana na ada ya taka pamoja na wafanyabiashara ambao wanafikiwa na huduma hii. Lakini pia katika manispaa ya Singida tunapitisha magari kwa mtaa, kaya kwa kaya, tunachukua taka na taka hizo tunazipeleka kwenye dampo kuu ambalo liko Makoko, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya mji. Na magari haya yanapita kila baada ya siku ngapi? Magari haya tumetengeneza ratiba ambayo kuna kata zile ambazo zina biashara chache lakini pia zina idadi kidogo ya watu. Magari hayo yanapita mara moja kwa wiki, lakini kuna kata ambazo ni kubwa na zina idadi kubwa ya watu, magari yanapita mara 2 kwa wiki. Lakini sambamba na hilo, kuna maeneo yale ya biashara na maeneo yenye mwingiliano mkubwa wa watu. Maeneo hayo magari yanapita kila siku kwa ajili ya kukusanya taka na kuzipeleka kwenye dampo kuu la Makoko. Kwa hiyo kwa mfano kwenye maeneo ya sokoni mule utaratibu upoje ambao umeuweka kwa watu kuweka zile taka pengine ili magari kila siku yakiwa yanapita yanachukua? Kwenye maeneo ya masoko tumejipanga. Kwanza tulikuwa tuna maguba, lakini maguba haya yalionekana kuwa ni chanzo cha uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kwa sasa hivi yale maguba tumeyafunga na tumeweka utaratibu. Tulikaa kikao na mwenyekiti pamoja na wajumbe wa soko pamoja na baadhi ya wafanyabiashara, na tukaweka mikakati kwamba kila mfanyabiashara anatakiwa kuwa na chombo cha kutunzia taka zake ambazo zinazalishwa kwa siku nzima, na gari linapita kila siku asubuhi na mchana kwa ajili ya kukusanya taka hizo. Hali sasa tangu mmeweka utaratibu hali ipoje kwenye maeneo ya masoko? Hali sio mbaya, japo sio kwa 100% tumefanikiwa. Bado kuna wafanyabiashara na wananchi ambao bado hawajazingatia maelekezo na makubaliano ambayo tulikubaliana, kwa maana ya kwamba kuna wananchi ambao bado wanaweka taka kwenye eneo lile la guba, japo si kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wafanyabiashara tumeweka waangalizi, kwa maana tumeweka mlinzi ambaye anasaidia kuzuia watu kuweka taka kwenye maeneo hayo ambayo tayari tumeshayafunga. Lakini asilimia kubwa ya wafanyabiashara wameelewa na wamelipokea jambo hili kwa uzuri kabisa, na tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba eneo la soko linazidi kuwa safi na salama kwa watumiaji. Mikakati sasa ya kuimarisha zaidi usafi hasa wakati huu wa mvua ni ipi? Mikakati ya kuimarisha usafi hasa katika kipindi hiki cha mvua kwa ajili ya kuzuia masuala mazima ya magonjwa yanayotokana na uchafuzi wa mazingira. Kwanza kwa sasa hivi tunazibua mitaro yote ya maji ya mvua ili mvua inaponyesha maji yaweze kupita kwa urahisi. Na jambo hili tunalifanya kwa kushirikiana na wananchi, lakini na mamlaka nyingine za serikali kama TARURA pamoja na TANROADS, kwa kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo yanawahusu kila mtu anawajibika kwenye eneo lake. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wananchi kwanza kuacha tabia holela ya kumwaga taka hovyo kwenye mitaro ya maji ya mvua, kwa sababu imeonekana taka ni moja ya chanzo kikubwa ambacho kinasababisha mitaro hii kuziba.
Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wananchi kutoa taka siku ambayo ni zamu yao magari kupita katika maeneo yao. Hii itasaidia sana kuweka mji katika hali ya usafi na kuepusha taka kuzagaa ovyo. Kuna changamoto ambayo inaonekana ya viroba vya takataka katika baadhi ya maeneo. Ni gani inakuwa haijapita kwa wakati au watu wanatoa viroba siku ambazo sizo wanatakiwa kutoa? Ndio, kama hivyo nilivyosema kwenye mikakati yetu kwamba tunaendelea kuhamasisha wananchi kwanza kuacha tabia ya kutoa taka siku ambazo sio zamu yao. Yes. Imeonekana kwenye maeneo mengi kuna baadhi ya wananchi ambayo gari inatakiwa kupita Jumatatu, lakini siku ambayo gari inapita yeye anashindwa kutoa taka zake kwa wakati. Kwa hiyo anakuja kuzitoa taka wakati gari tayari imeshapita, hali inayopelekea uchafu kuzagaa ovyo na kuonekana kwamba halmashauri au mzabuni hajatekeleza majukumu yake ipasavyo. Wito hasa kwa wafanyabiashara kwenye masoko yetu haya kuzingatia ule utaratibu ambao umeuweka, na hapa wito gani? Tunaendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara kwanza kuzingatia makubaliano ambayo tumekubaliana kwa kutunza taka katika vyombo ambavyo vinatakiwa kwa maana ya dustbin, na taka hizo zitolewe pale tu ambapo gari inakuwa imefika kwa ajili ya kuzikusanya. Lakini pia tunaendelea kuwasihi kuendelea kuchangia tozo zinazotokana na ada ya taka. Hii itasaidia kuendelea kuboresha miundombinu na kuendelea kununua nyenzo ambazo ni bora zaidi na zinazorahisisha zaidi ukusanyaji wa taka. Mwanzoni hali ilikuwaje kwenye yale madampo mwe sokoni? Mwanzoni hali ilikuwa ni mbaya kwenye madampo kwa sababu ilikuwa inalazimu, kwa sababu taka zilikuwa zinamwagwa chini kwenye maguba. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuwe na mtambo kwa ajili ya kuzoa taka na kuzipakia kwenye gari. Sasa pale inapotokea labda mtambo una changamoto, hali ya uchafu ilikuwa ulikuwa unakithiri kwenye maeneo hayo, na wakati mwingine ilikuwa inamuingiza gharama mkurugenzi kukodi mtambo kwa wafanyabiashara wengine kwa ajili ya kuzoa taka hizo. Kwa hiyo kwa sasa, baada ya kufunga hayo madampo, kwanza imepunguza gharama ya uendeshaji kwa mkurugenzi kwa maana ya kuzoa mtambo, kukodi mitambo, lakini pia na kuhudumia mtambo ule ambao unamilikiwa na manispaa.